mnono. Nataka kunona zaidi. Hata before nieti nimepungua, nilikuwa mnono zaidi. Nataka ninone nipate kitambi, tusrepu ili tunipiganie. Hapo tao juzi nitokea hivi nikapata na kasrepu nyingine kana niambia nataka watu wako na wameunga yani watu wameunga. Watu wanono yani, hawezi akienda na nini. Yanataka akina Willis Kaburu, huwa tena bate. Yani iko bio by 10. Hataki akina Eric, hataki akina Eric Omondi. Na ndugu na wajua tuko group moja na hao, si ndio wanono Kenya. So wendo, wendo unapigariwa na venye uko mkonda, cheki venye unakaa. Nataka tu kunona zaidi. Cheki, cheki. Nipate ma six pack. Ah, gani na niliona kitambi hapo. Enda zako, wacha ni nene kabisa. Uwe venye uko mkonda.